Thank you, Jesus. Thank you for your presence. Lord, speak to us today. Our ears are wide open. Speak to us. Reveal to us. In Jesus. Amen. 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 Identity. Identity. Wait, none. First, before I go forth. When I was looking for something to preach, wakati nilikuwa naangalia vitu ya kuchangia leo, I went into my oldest notebook. Nilienda katika vitabu vyangu vyote ambavyo nimeandika. For I don't know 20 maybe something like that. When I was 11 years old. Na hiyo nilicheck kabisa wakati nilikuwa niko miaka 11 nikaangalia vitu vyote nilikuwa nimeandika. I remember I preached about change my identity. Nakumbuka niliwahi fundisha au niliwahi hubiri kuhusu kujulikana au identity yangu. And I felt the spirit telling me to talk about again this one. Na roho vile vile kaniingilia kasema tuongelee hii leo tena. Identity, it can, everyone has an identity. Kila mtu hapa yuko na identity yake. But today I'm going to speak about the spiritual identity. Lakini leo tunaenda kuongelea juu ya identity ya kiroho. When I say about spiritual identity, nikisemea nani identity ya kiroho, we will see in the Bible there are some places where God changed some people their identities. Tutaangalia katika Biblia kuna watu ambao Mungu alibadilisha identity yao. And that was before God used them. Na hiyo ilikuwa ni wakati Mungu awatumikishi. And as we can go in Genesis 32:24-28. Tafuma tia kitabu cha Mwanzo 32:24-28. I just see, and Jacob was left alone. Na kwa hiyo Yakobo akaachwa peke yake. And the man rested with him until the breaking of the day. Na mtu mmoja akashikana naye mweleka mpaka mapambazuko. When the man that he did not prevail against Jacob. Na yule mtu alipoona ya kuwa hawezi kumshinda, he touched his hip socket and Jacob, his hip was put out of joint as he was wrestled with him. Aligusa kiungio cha nyonga ya Yakobo, kwa hiyo nyonga yake ikateguka wakati alipokuwa akishikana mwelekeo na yule mtu. Then he said, "Let me go, for the day has broken." Ndipo yule mtu akasema, "Niache niende kwa kuwa ni mapambazuko." But Jacob said, "Lakini Yakobo akajibu, I will not let you go unless you bless me." Sitakuacha uende usiponibariki. And he said to him, yule mtu akamuuliza, "What is your name?" Jina lako nani? And Jacob said, Yakobo akajibu. No, sorry. And he said, Jacob. Yakobo akajibu. Then he said, ndipo yule mtu akasema, your name shall no longer be called Jacob. Jina lako halitakuwa tena Yakobo. But Israel. Bali Israeli. For you have striven with God and with men and have prevailed. Kwa sababu umeshindana na Mungu na watu pia nawe umeshinda. As we can see, the story of Jacob starts from chapter 21. Ilianzia kwa sura yake ya 21. If you go forth, you read the entire story of Jacob. Ukiendelea hapo utaongelea utasoma historia yao yote. But Jacob is the son of Isaac and Rebekah. Yakobo ni mtoto wa Isaac na Rebekah. And the twin young brother to Esau. Na huyu alikuwa ni pacha wa Esau. But the funny part, na kitu ya kushangaza, later on when we have all grown up, wakati walipokuwa pamoja, Esau saw his right his brother.
Esau akauzisha ukubwa wake kwa mdogo wake. Because of a pot of soup. Kwa sababu ya chungu ya supu. But why did Esau sold his rights to his brother? Kwa nini Esau aliuzisha ukubwa wake kwa mdogo wake? Long time ago they were giving names according to how the child has come out of the womb of their mother. Zamani walikuwa wanapea mtoto jina jinsi alivyozaliwa au kwa nyakati alivyozaliwa. Jacob, you can see, he started fighting his brother since when he was still in the womb of his mother. Ukiangalia Yakobo na Esau, Yakobo alianza kumpiganisha ndugu yake wakati alipokuwa tumboni mwa mama zake. When Esau came out, wakati Esau alikuja kutoka nje, Jacob was right holding Esau's hand. Na Yakobo alikuwa kabisa nyuma akishika mguu wa Esau, akamwambia usitoke. Jacob wanted to be first. Yakobo alitaka awe wa kwanza. But was pulling Esau's leg. Na lakini alikuwa anamkokota mwenzake mguu asitoke wa kwanza. And that's why the name Jacob. Na ndio maana wakampea jina ya Yakobo. But let's see what the meaning of Jacob. Tuangalie maana ya Yakobo ni nini. To follow behind. Ni kurudi nyuma. But it can also mean. Inamaanisha pia. To supplant. Supplant. Kupanda. Au kujipandikiza. Or overreach. Au kufikilia. Which is the word that came out from the Hebrew name of hill. Na hiyo itoa katika nani lugha ya Kiebrania. Supplant is a Hebrew name, means to take over or to replace someone. Hiyo nani ya supplant itoa kwa jina ya Kiebrania inamaanisha kama kureplace. So that's why you see that the meaning of Jacob was just to be the first, to take over someone. Na ndio maana ukiona maana ya Yakobo alikuwa anataka replace, alikuwa anataka akuwe wa kwanza. And if you see the story of Jacob, Jacob was a thief as well. Na ukiangalia story ya Yakobo, Yakobo alikuwa mwizi. And I wonder why people name their children Jacob. Na ninajua au pia kwa nini watu wanapatia watoto wao majina ya Yakobo. Jacob is the name of a thief. Yakobo ni jina ya mwizi. A liar. Mwongo. And someone will take over some other people. Na mtu wa kuchukua vya watu. Someone with big shoulders up. Mtu wa kujiinua. That is Jacob. Ndio maana ya Yakobo. But Jacob had a great plan with God. Lakini Yakobo alikuwa na mpangilio mzuri na Mungu. Because God had already chosen Jacob. Kwa sababu Mungu alikuwa tayari amemchagua Jacob. But why did God give Jacob the promise that he had for him? Kwa nini Mungu alimpatia Yakobo ile ahadi alikoshakuwa nayo? Because he wanted first to Jacob to change Jacob's identity before he gives to him the promises that he has for him. Alipenda kwanza abadilishe ile identity ya Yakobo mbele ampatie ile kazi. In life we can be here. Na kimaisha unaweza kuwa hapa. We can be some people that are here and their names is Isaac in the church. Na utakuta watu wako hapa kanisani anaitwa Isaac. And outside is called Jacob. Na kule nje anaitwa Yakobo. We can be someone here is called Esther. Utaona mtu hapa kanisani anaitwa Esther. And out there is called Jezebel. Na kule nje anaitwa Jezebel. And you guys, I've had this experience before. Na nishawahi kuangalia hii kitu zamani. When I'm like, oh, that person is a Christian. Wakati mtu ni Mkristo. And I said, that person is a Christian. That person is a Christian. Wakati ule pastor. Ule mtu ni Mkristo. That person is a Christian. Ule mtu ni Mkristo. People are asking me, how? Watu wananiuliza, kwa nini? When people out there, they have doubt if you are a true Christian. Wakati watu hapo kule nje wanakushakia kama hauko Mkristo wa kweli. Then you are Jacob. Then wewe ni Yakobo. You must have a different identity both inside the church and outside the church. Unapasha kuwa na identity kanisani na nje ya kanisa. Which must be one identity. Na hiyo inapasha kuwa identity moja tu. You walk on the street. Ukitembea ma street mbarabara. Before you say a word. Mbele ya kuongea. Let people already know that you are a Christian. Acha kwanza watu wajue kama wewe ni Mkristo. Let Christianity be prevailed out of the church. Acha Ukristo ikutambulishe mbele ya watu. I remember when I started my current job. Nakumbuka wakati nilianza kazi yenye nimesomea.
When I was in the office, my first day at office, wakati nilikuwa turi ya kwanza ofisi, I had this, my colleague came over. Nikamfanya kazi mwenzangu akanifuata. He doesn't know me at all. Hanijui, hanifahamu. Just come and say hi. Anakuja tu ili anisalimi. And when we are talking, na wakati tukiongea, he asked me one question. Akaniuliza swali moja. Say, are you a Christian? Akaniuliza, je, wewe ni Mkristo? I said, yes, how did you know? Nikamwambia, ndiyo mimi ni Mkristo, umejuaje? I said, just the way you speak. Akanambia, the gisi unavyoongea, the way you comport yourself, na gisi unavyojishika, I can tell. Najua tu straight away ni Mkristo. And the funny part, na kitu ya kushangaza, this person is not a Christian at all. Na huyo mtu aliniuliza, sio Mkristo. He doesn't believe in God at all. Haamini Mungu hata kidogo. Not only the person, sio tu huyo mtu. Another person came, she's a Muslim. Na mwingine mtu alikuja ambaye alikuwa ni Muislamu. When we are talking, wakati tunaongea, she asked me a question. Akaniuliza swali moja. She said, are you a pastor? Akaniuliza, eske wewe ni pastor? I said, yes. No. Nikasema, hapana, mimi si pastor. And she said, are you sure you're not a pastor? Akaniambia, kwani una uhakika wewe si pastor wewe? I mean, okay, people call me a pastor. Nikamwambia, okay, watu wananitaka mchungaji. But I'm not a pastor. Lakini si kwa mchungaji bado. And I said, what, how did you know that? Nikauliza tena umejuaje? He said, I can just look at you and I can tell if you're a pastor or maybe someone in your family is a pastor. Nikasema, akasema eti nikikuangalia tu ninakuona kama wewe ni mchungaji au kama sio, mtu mmoja kwenu ni mchungaji. You don't have to represent yourself as a Christian. Haina haja wewe kujipresente kama Mkristo. But you have to be the able to represent yourself, you as a Christian. Acha watu wao ndio wenyewe wakutambue wewe kama wewe ni Mkristo. And when I speak about identity, wakati naongelea identity yangu, not only that will be up down on 12. Ukiangalia sura yake ya kushuka chini 12. No, on 27. No, ukishuka hapo 27. When Jesus, I'm at, this was God fighting with Jacob. Hii ilikuwa ni Mungu akipigana na Yakobo. And in love we have a lot of things to, we are fighting with God. Na si muda fulani tunapigana na Mungu sana. You might be fighting with God against something. Unaweza kuwa unapigana na Mungu kwa ajili ya kitu fulani. But you don't want to leave it, but God wants you to leave it. Wewe hautaki kuachilia, lakini Mungu anataka uachilie hiyo kitu. But here after Jacob has failed God, wakati Yakobo amemkosea Mungu, what happened? God grabbed this part here. Mungu akamshika hapa kwa kiuno. And he broke it. Akaivunja. And then Jacob. Na hapo Jacob surrendered before God. Akafika anakubali, akajitoa kwa Mungu. And he said, I will not leave. Akasema sitatoka. Until you bless me. Mpaka unibariki. Today I want people to surrender before God. Leo nataka watu mujitoe mbele za Mungu. I want people to give themselves before God. Nataka leo mujitoe mbele za Mungu. I want people today to know what they are fighting. Nataka leo ujue nini unapigana naye. I want you to surrender and say, God, I will not live today until when you bless me. Nataka leo ujitoe useme Mungu, leo sitatoka mpaka unibariki. I want you this today, I want you to say, don't leave this church before God has blessed me. Nataka leo useme Mungu, sitatoka hapa leo kama hujanibariki. Badilisha identity yangu. And God said to Jacob, na Mungu akasema na Yakobo, your name shall not be called Jacob anymore. Jina lako haitaitwa Yakobo tena. But it shall be called Israel. Utaitwa Israeli kuanzia leo. And today I want you, na leo nataka wewe na mimi, let us leave this place when God has changed our identity. Nataka mimi na wewe leo tutoke hapo wakati Mungu amebadili identity yetu. When God has changed our names, wakati amebadilisha jina yetu siku ya leo. A name which God has chosen. Jina ambayo Mungu yeye mwenyewe amejiogotea. A name that will present people in front of. Jina yenyewe ambayo tutapresente mbele ya watu. Hallelujah. Amen. I want to speak about identity. Nataka niongelee identity. Abraham comes up. Ibrahim naye akakuja. Abraham is the man that was the grandfather to Jacob.
Ibrahim naye jina yake alikuwa Abraham. But God changed his name to Abraham. Wakati alikuwa Ibrahim, Mungu akambadilisha kuwa Abraham. Because the meaning of Abraham, maana ya Abraham, is just means the high father. Inamaanisha ni Mungu aliye juu. But the high father, like the oh ni mtu mwenyeko juu. Amen. Amen. And God changed to Abraham. Na Mungu akambadilisha kutoka kwa Ibrahim, which means the father of all nations. Ikamaanisha kama ni baba wa taifa lote. Not only Abraham, sio tu Abraham, but also Sarah turned up me. Na mkewe Sarah vile vile. Even Sarah was in, her name was Sarai. Na Sarah alikuwa anaitwa Sarai. But God changed it to Sarah. Lakini Mungu haibadili itakuwa Sarah. Which means to the mother of all nations. Na inamaanisha wewe ni mama ya taifa. But why did God change the names? Ni kwa nini Mungu alibadilisha majina yao? Why did God change identities of people? Kwa nini Mungu alibadilisha identity yao? Let's see what God has already kept on the side for Jacob and Abraham and Sarah. Tuangalie sasa Mungu alikuwa ameweka nini pembeni kwa ajili ya Yakobo, Ibrahim na Sarah. And that one we shall find in a book of Genesis. Hayo tutaipata katika kitabu cha Mwanzo 35:10-12. 35. And he said, Mwanzo. Yeah. 10. And God said to him, Akawa kusema. Genesis 35. Yeah. Mwanzo 35. And God said to him, we are not enough. Sorry. Hallelujah. Amen. Genesis 35:10-12. And God said to him, Na Mungu akasema, your name is Jacob. Jina lako ni Jacob. No longer shall your name be called Jacob. Na hutawahi kuitwa tena Yakobo. But Israel. Lakini Israel. Shall be your name. Hiyo ndio itakuwa jina yako. So he called his name Israel. Ali jina lako litakuwa Israel. And God said to him. Na Mungu akamwambia. This is the promise which God has prevailed for you, me, and what is prevailed to Jacob. Na hii ndio ahadi ambayo Mungu ameiweka kwako Yakobo. Mimi ni Mungu aliye juu. Be fruitful and multiply. Uzao wako utajimultiplie. And nation and companies of nations shall come from you. Na taifa yote itatoka kwako. And kings shall come from your own body. Wafalme na wafalme watatoka katika wewe. And the land that I gave to your father Abraham and Isaac. Na shamba ambalo nimepea kwa wazazi wako Ibrahim. Shall be given to you. Itakuwa ni yako. Today we speak about Jacob. Leo tunaongelea kuhusu Yakobo. Today we speak about Jacob. Leo tuongelee kuhusu Yakobo. But I'm speaking to you. Leo ninakuongelea wewe. I'm speaking to myself. Ninajiongelea mimi pia. God is saying today. Mungu amesema leo. I am God Almighty. Mimi ni Mungu aliye hai. Be fruitful. Utabarikiwa na utajipanua. Na taifa yote itatoka kwako. Kings shall come from your body. Wafalme na wafalme watatoka kwako. The land that has promised to your fathers. Na ile ahadi ambayo imeahidiwa wazazi wako zamani. Shall be given to you. Itakuwa kwako. Not to Jacob today. Sio kwa Yakobo leo. But for you today. Lakini leo ni yako. Today is your day. Leo ni siku yako. Today is your day to receive what God has promised. Leo siku yako ni ya kupokea ambayo Mungu ameahidi. Today is the day. Leo ni siku ambayo utajitoa mbele ya Mungu na Mungu akamilisha ahadi zake kwa maisha yako.
What are some promises? And even our designer God. Before God tries to use someone, wakati Mungu atumikishe mtu, God will not use you when you have different identities. Mungu hawezi kukutumikisha wakati uko na identity za tofauti za mimi mimi. Let's say for example that when people have nationalities. Tuongele example ya manani ya nationality. I remember the day when I lost a promotion in my job. Nakumbuka siku wakati nilipotezaga promotion kwa kazi. Because I didn't have my citizenship. Kwa sababu sikukua mwenye nchi. They only want someone with citizenship. Walikuwa wanataka tu mtu mwenye nchi ndio atumike pale. Though I was qualified. Lakini nilikuwa qualified kutumika hapo. But I didn't have the right identity. Lakini sikukua na identity nyingine ya kuwa mwenye nchi. The same thing with God. Hivyo hivyo na Mungu. God wants to use you. Mungu anataka akutumie. But you have to surrender. Lakini wewe inabidi ujitoe. And give yourself to him. Ujitoe mbele zake. Inside the church. Kanisani. And outside the church. Na nje ya kanisa pia. Let's be the church here. Acha hapa kanisani. You kneel down here. Unapiga magoti. You pray, you cry. Unaomba ukilia. When you are out there. Wakati uko nje. You are totally different person. Unakuwa mtu tofauti. God will not use with people with two different identities. Mungu hawezi tumia mtu mweko na identity mingi. If you pray once a time here, 30 minutes here. Ukiomba hapa kama ni 30 minutes. Pray more at home in your secret place. Omba zaidi nyumbani nafasi yako ya siri. There are those people which I call them standard Christians. Standard Christians. Kuna wale watu ambao tunaita wa Kristo wa dimension. Sunday Christians. Wa Kristo wa siku ya Sunday, ya siku ya Mungu. On Sunday they are here worshiping and praising God. Siku ya Mungu wako hapa wa mwabudu Mungu. Let's just step out there. Wakati tunatoka tu tunatia mguu hapo nje. You'll be surprised. Mtashangaa. You'll know the word will come out of the pastor's mouth. Bila utasikia yule mtu yuko naongea. You'll be like, oh my God, this one was busy in front there speaking and worshiping and speaking in tongues. Utasema Mungu wangu na Yesu Mwokozi. Ule ndio alikuwa analia mkanisa ule. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be the Lord. Amen. Tukufu kwa Bwana. Change identities. Badilisha identity yako. What do people talk about you when you're outside? Watu wanakusemaje ukiwa nje? How do people look at you when you're outside? Watu wanakuangaliaje ukiwa nje? Are you the same person as you are here today? Eske uko nje uko mtu yule ule mwenye uko hapa leo? Today God wants to change identities. Leo Mungu anataka badilisha identity yako. Alas today because I felt the presence of God here today. Na leo nimesikia uwepo wa Mungu hapa. I felt the presence of God here today. Nimesikia uwepo wa Mungu hapa leo. And I said, God is here. Nikasema Mungu yuko hapa. But he wants those people who keep themselves and surrender. Na Mungu anapenda wale watu ambao wanajitoa mbele zake. Leave what you're doing out there. Acha kila kitu unafanya nje. Leave those worldly things you're doing up there. Acha na ile vitu ya dunia unafikiria huko nje. They will not take you anywhere. Haitakupeleka nafasi. God will not reveal his promises to you. Mungu hata akamilisha ahadi zake kwako. Because every day God wants to reveal them, but he can't because you have two identities. Kila wakati Mungu yuko nataka patie ile ahadi, lakini anakuta huko watu wawili watatu wewe mmoja. Let's say for example someone comes in here. Tuseme kwa mfano mtu mmoja ameingia hapa ndani. Like I said, out there you're called Jezebel. Huko nje unaitwa Jezebel. And here you're called Esther. Na hapa unaitwa Esther. And someone comes and be like, oh, Jezebel won $1 million. Ule mtu anakuja hapa nguo, yeye bana Jezebel aliwina million. When you ask for Jezebel, sana tukijiuliza sasa Jezebel, we'll be like, we don't know Jezebel. Tutasema, Jezebel haiko hapa tumuyuvi. But she's right here in the middle of us. Lakini utakia kuta Jezebel ni mtu mwanaikata kukaribia. But what do you say we talk about Jezebel? Lakini sisi tukisema hatumjui Jezebel.
million dollars. Ule Yezebeli ile milio inamtoka vile. Because of two different identities. Kwa sababu alikuwa na jina mbili, alikuwa na identity mbili. When people you ask of them, ukiuliza watu kitu, they ask the name of a person out there. Wakiuliza jina ya mtu hapo nje. And you'll be surprised, you'll be like, wait. That guy goes to church. Utakia sikia mtu akuuliza, "Eh, ule mtu anaenda kanisa kweli?" Abe akwambia, "Why?" Ule kwa nini? And you'll be like, "Wait, I was with that guy in the club last night." Unasema, "Eh, ule tulishinda naye usiku mzima kule bali." Eh? Yes. I'll be like, "That guy with women." Ule. That guy with women. Ule na ma women. Na wanawake ule. That guy's a master. Ni mwalimu. It's a king. Ni mfalme wa basheri. Hallelujah. Amen. The day when I moved up to Brisbane, wakati nilimove hapa Brisbane, I used to stay in the city. Nilikuwa naikala hapo mtaani hapo. And my next apartment, nani building nyingine tulikuwa hapo, was this my friend. Ulikuwa rafiki yangu mmoja. Every day I talked to him about alcohol, about women. Kila siku nilikuwa namwongelea kuhusu wanawake. I'm trying to bring him to church one day. Niko napima kabisa nimlete kukanisa siku moja. Pastor, God will not satisfy me. Kisha sema, Pastor, Mungu atanani. This friend of mine, he could bring women every single day. Different women, different type, different shape, different color. Anaweza leta basheria kila modele, bafupi, banene, beupe, beusi, kila siku. And when I got stuck, it's just in, out, in, yani, out. Beko wanatoka, utawazia ni traffic. Gari zina kutoka kwa traffic zinapita. Amen. Amen. And then I'm like, na mimi kajiuliza, bro, kaka, if God comes right now, Mungu Yesu akikuja leo, where will you go? Utaenda wapi? Say, I will ask for forgiveness. Akasema eti nitaomba msamaha. Amen. Amen. But be surprised. Lakini tunashangaa tu. Few weeks ago, wiki ngapi zimepita? I went to this big ceremony, a concert. Nilienda kwa makonsere mama ceremony kule nje. Be surprised. I saw that guy in the church. Nikamwona yule jamaa mkanisa. Vile nilingana na worshiping God. Asha piga magoti kabisa, iko na lia, iko na abudu Mungu. And then I was like, hey, how did you come here? Nikamwambia, hey kaka, ulifika haya hapa. Say, oh, that God invited me. Kisha kasema, eti ule kaka alinivite. That God invited me. Oh, God. God. Yeah. Oh, eti ule sheria alinivite hapa. And I was like, okay, so where are you going after this? Nikamuuliza sasa, hivi kisha kanisa uenda wapi? He said very clearly to me. Akaniambia kabisa kiwazi. I have two girls I need to go and meet. Niko na wanawake wawili nataka niende nionane nao. You find people with different identities. Unakuta kabisa watu wako na identity mbili. In church they are righteous people. Mkanisa kabisa wako kawaida wanamwabudu Mungu. But out there we are totally different. Lakini hapo nje tunatoka tofauti kabisa. How will God use you when you have two different identities? Sasa Mungu atakutumia aje wakati uko na identity mbili? When God wants to pour his blessing towards you. Wakati Mungu atakunyeshea mvae baraka. Where will you pour that blessing? Atazimwangia wapi zile baraka? To Israel or to Jacob? Atazimwangia Israeli au azimwangie kwa Yakobo? Will you pour to Jezebel or Esther? Azimwangie kwa Yezebeli au kwa Esther? Will you pour to Michael or Jerome? Azimwangie kwa Jerome au kwa Mikaeli? God cannot bless you if you have two identities. Mungu hawezi kubariki kama uko na identity mbili. God cannot use you when you have two identities. Mungu hawezi kukutumikisha kama uko na identity mbili. Jacob surrendered. Yakobo alijitoa. Jacob gave himself and surrendered to God. Yakobo alijitoa peke yake akasalenda mbele za Mungu. And said, Lord, I'm here.
akasema papa niko hapa. I'm not leaving until you bless me. Sitatoka kama haujanibariki. I'll not leave you until when you bless me. Sitatoka kama uyanibariki. I'll not leave you until when you use me. Yes. Sitatoka hapa kama uyanitumikisha. I'll not leave you until when you've changed my identity. Sitatoka hapa kama uyabadilisha identity yangu. I'll not leave you until when you've given the words and you have prevailed for me. Sitatoka hapa kama uyanipatia vitu ambavyo umeniandalia. Jacob gave him so much and said, Lord, I am here. Yakobo akasema baba niko hapa leo. Are you here today? Huko hapa leo. Are you here today? Huko hapa leo. Are you ready? Huko tayari. Are you ready? Jacob was ready. Huko tayari kwa sababu Yakobo alikuwa tayari. We are here today, God. Tuko hapa leo.
take a moment of praise of worshiping right now. Just take a moment of worshiping right now. I'll just call maybe 2 to 3 choir. Maybe 2 to 3 people. They just come here, guys, and give us. There's a worship song that you sang this morning. I just want you to come and give us that chorus again.